than 16,000. Na viongozi waliochaguliwa na wananchi wamepewa changamoto ya kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii ili kuondoa matabaka baina ya Wakenya. Na katika pumzi hiyo, zaidi ya familia 130 za watu wasiojiweza pamoja na wazee kutoka kaunti ndogo ya Mathioya ya kaunti ya Murang'a zilikumbukwa kwa msaada wa malazi na chakula ili angaa kuondolea makali ya ugumu wa maisha na uchumi uliozorota kipindi hiki. Msimamizi mkuu wa shirika la Ahadi Kenya, Daktari Sandy Kamau, aliendesha hisani hizo na kukemea wanasiasa wanaosukuma wananchi maskini wa zaidi idadi kubwa ya watoto eti kwa lengo la kupata kura zaidi siku za usoni. I would want to see a cabinet that has people who are actually in touch with the realities, who are in touch with the poor, and who are in touch with what's happening within us. When people come for votes, they don't actually even consider or even to imagine where those voters have come from. Some of them have not eaten, some of them have not even slept. So I think it's a high time the president considers people who are actually in touch with the reality and people who are in touch with Wanjiko. I have seen many leaders, even they go for meetings, they ask these vulnerable groups to go home and pray for them. How can someone remember to pray for you if they are going to sleep on the floor?